Cosa? Cosa? Ah, cosa? Cosa? Hii yote ni baadhi ya familia ambao imeweza kufika hapa, familia na marafiki, katika kupokea mwili wa Sarafina. Ukiangalia baadhi ya familia, watu ni wengi ambao wameweza kufika hapa, ukiangalia wakisubiri ule mwili wa Sarafina. Ole ole. Ni baadhi ya watu, baadhi ya familia ambao wameweza kufika huku. Mambo machache yanafanyika ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, ili baadaye mwili ukaweza kutolewa, ukaweza kupakiwa kwenye basi, ili mwili uweze kusafirishwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha Mwenyeji Mwenyeji, kama kuelekeza ni wapi, kwa kuelekeza kuelekeza ili uweze kuona chochote ama uweze kuona chochote. Unapakiwa sasa ili unawekwa ndani ya gari, ndani ya hasi. Mwili utakuwa unawekwa ndani ya hasi, ili kuhakikisha kwamba unasafirishwa kwenye next stage ama kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha Lindi. Kuhifadhiwa na watu wanaweza kujitokeza. Hizi ni baadhi ya magari ambayo zinaondoka hapa zikitoka zikielekea mochari Esta. Tukiweza tuende mbele yao. Peka mwili huko, kwa watu unaelekea. Hawa ni watu ambao angalia, msafara ni mkubwa, msafara mkubwa sana ambao huko ukiangalia magari yapo mengi sana akitoka kwenye airport ya Malindi hapo. Kwa bike mtalipa, kwa pikipiki. Angalia hapa, kuna magari ni mengi, msafara ni mkubwa. Niko poa. Wanaelekeza. Safi hapo, sawa. Sasa
marafiki bado wanawasili. Marafiki team 26 Mafari na marafiki bado wanazidi kuingia. Marafiki Jafari ambao wameweza